Sogea hapa. Sogea. Sogea. Wewe. Nanunua nyama robo na nikinunua kilo. Mbona unguzi matembea na unguzi chai? Leo kisa mbona nimenunua nyama unakuja kuunguza. Hey. What happened? Hivi ulishawahi kunyolewa ndevu na meno ya siafu ng'ombe? Wewe unanijua katika nchi mimi kama nani unaniambia ujingojingo kama huu? Au kwa sababu tu nimekuja hapa tu kwa muda mfupi basi unaona leo unanizoea? Sasa sikiza ongedele. Kwanza cha kwanza kabisa wewe nakufunga mbwa wewe. Yaani kwa dharau uzionyesha nakufunga bibie. Kwani uko wako una maradizo gani mpaka wanakuozesha mwanaume kama huyu ngedele? Wana maradizo wanaume usubi. Listen, Mr. What happened? Maskini wote wa kiume ambao wao wapo katika ida wapite hivi. Hoya babu, mbona ingilia mahusiano ya watu? Mimi nimechukua mtoto mzuka huyu. Yaani wewe unachukua mtoto mzuka? Mwanamke ambaye anaishi naye, wewe unajua kwa sababu gani, brother? Shut up. Hey Johnny Flapes. I'm gonna cabin will be in over here, so as well. Just be now, cause wait, we will go and be happy. Hey Nia, niko na wewe. Wewe bibi. Sasa wewe ng'ombe. Kwa sababu umeonyesha unyanyasaji na unyonyapaji unajui kutunga mwanamke maskini. Sikiliza. Nisikilize wewe ngedele. Yaani wewe mshindi nitakuwa defender nani ngombe kwa mtu mmoja wewe? Unajua kufanyaje wewe? Unafanya nini? Au unatoka ndani unakuja kuongea ongea tu hai. Hata kama asingekupa hata mwanamke gani akupata hiyo unahitaji ng'ombe. Nimenunua nyama robo. Amekuja na yunguza. Nikinunua kile chakwaje? Wewe unajua nyama sasa hivi inauzwaje bei? Ameyunguza nyama robo nzima ameyunguza. Unajua wewe unakuja tu hai gani for Lopez. Sasa na nani wewe? Sasa kuja kupeleka huko usiongele wewe. Kumbe kesi ni nyama robo. Nyama robo hii inajua mimi ya Afrika au ni nyama robo ya Colombia? Wewe chukulia nyama robo. Ng'ombe wewe, nyama robo hii kipimo Talk to you now. You want a black nose, my fuzzy. You know, black nose, my blobby. Hey, baby. Wait. I'm gonna look at this. Okota ngombe wewe la hiyo wewe. Shika hela hiyo. Chukua. Ndele wewe na ina kuongezea. Sikiza ngombe. Wewe mwanamke. Kwani wewe malikuwa hamna ngombe amfuge hata ngombe wa kubahatisha. Unakana nyama robo anakutesa hivi. Wanaume wote maskini ambao mkijiona hamwezi kumudu wanawake wote kufeni. Kisa! Maskini wote kama wewe. Nao nakwambia nisikilize. Nikitoka nataka uambie maskini wenzio ambao hoi haya hawana uwezo watafute nchi yao ama sehemu yao ya kuishi. Sitaki kwenda Tanzania. Dar es Salaam kwanza sasa sitaki kumuona maskini yoyote mkwa. Toka! Ngombe nyo. Bro. Usipende kuingilia maisha ya watu. Nyama robo shingapi ngombe? Usipende kuingilia maisha ya watu. Wewe ngedere kerere mbwa wewe. Unaanza unajeuri gani kuongea mbwa wewe? Shenzi nitakupelekea moto mbwa. Shut up. Shut up, you know me? Want to talk to the people you are. So only can you know me? So the park in the point. Hey baby, how are you stand? Wow. You're beautiful, baby. Come here. Oh. Oh. You baby, even if it's very too wege. Listen now, skiriza wewe maskini wewe shika na hiyo nyama. Chukua okotela hiyo mbwa wewe. Unaitafuta maskini alafu na unaichukulia na ngedele. Bora mpatie mke wangu. Bro, yani umekaa. Hey, shut up nigga. Okotela mbwa wewe unaitafuta maskini mnatafuta hela kwa shida ng'ombe wewe. Mke wangu umekaa kabisa unakubatwa na huyu Marekani sijui nini alafu umerelax kabisa. Hii eka mdomoni ng'ombe usinipige kelele. Hey baby. Nataka kujua. Ng'ombe anaishi huko ndani? Ah.
Mother, father, nigga. I want to talk in order to be now. With the soy cut in order to be, this is a woman. You are a woman. Burn me, burn me. When you want a monster. Masikia mke wangu matusi ya natukano. Masikia mke wangu matusi ya natukano. Risa, una shida gani na umunda? I'm going to go to the house. Jesus! Nili kutega tu, sasina sita suzi kupawe, sasina sita mwanamke. Shika yo! Efazi yo hela atakusaidia huko kwenye maisha yako, kuna vikaragosi wengine, we ngombe, kwanza sasa hivi. Listen me now. Uwe vipi? Hati kushikia hela hizo? Go! You know me? Bro. The lemes. Can I do the best to astab? If I don't tell me to order, go out. How nasema hivi, naeka oda, ngombe wote, maskini wote, ambao amwezi kudumia wanake wazuri kama hawa, walembo, tuwacheni sisi, unanijua dada mine tuwana? Alwatan, ukiniona nite Alwatan, Mr. Mtawa Alwatan from America State. Unajua, wambia wanake wote tukutana na walembo wote kwanza sasa hivi, mimi nimekuja Dar es Salaam, na wachukua wanawake wote na tutaenda wapi? USA. Afawa mungu. Yani umeka anakulanganya unakao na cheka. Mtalala na mvisambu. Jesus! Au unataka kukana umbwa. Aka, mikwanza uso mme wangu. Jesus! Nini, ulinionwe. Wenge dele kelele. Umbe we mwombe, hata kuhoa, yani hata kile kibali kile na ukua ukufamu ngedele. Nitakufunga wewe na ukua wako adi waliokufa mbwa wewe. Kamba lina mima sikini mkubwa, kafie mbele. Tafuta masikio zako na uambie wenzio wote. Kangu, toke Dar es Salaam ng'ombe. Hatma. Kangu.